Tengefu ni sehemu mojawapo katika sehemu zetu za uvuvi ambayo imetengwa na jamii ili kwa ajili ya mazalio ya samaki. Tengefu yetu hasa tumekusudia kwa mazalio ya pweza. Kwa sababu pweza ni viumbe ambao hawakawii kuwa wengi mahali, na pia wanazaana kwa wingi, na pia hawakawii kukua. Kwa hiyo tumeonelea tuweke pweza kwa sababu tunajua kwa mwaka tunaweza vuna pale kama mara 3 hivi. Pweza hasa kwa watu huwa ni chakula kizuri sana, huwa kinaweka nguvu mwilini. Alafu pia kwa bahari huwa pweza hawezi kukaa mahali ambapo ni pachafu, huwa anasafisha mle kwa bahari kuwa na mazingira mazuri zile coral. Wazo la kuwa na kuweka tengefu litujia kwa sababu tuliona upungufu wa samaki. Munje, yani zile data tunaona kama ambayo inarudi chini kutoka wakati ule wazazi wetu. Tulikuwa nayo awali, tulikuwa nayo tengefu. Hii ni mara ya pili sasa. Lakini ile mara ya kwanza hatukupata mafunzo ya kisawasawa, hatukuwa na awareness ya kutosha. Sasa hii ndio tumefanya awareness ya kutosha, yani tulienda nyumba hadi nyumba, door to door. Sasa tumefanya awareness kama watu 1000 hivi. Kwa hiyo tuna uhakika wale askari pia hawatakuwa na ulinzi wa shida sana, kwa sababu kila mmoja anajua nini tunafanya pale na ni nini faida yake pale. Tumebadilisha hizi bylaw kuzi-review. Ili pia tumeona ilikuwa ni tatizo kwa sababu kuna nyingine ambazo saa hii hazifanyi kazi. Tukazitoa tukaweka zile ambazo zitafanya kazi. Jambo la tatu pia ilikuwa tuna boti. Sasa pia tuko na mipango tupate boti pale ambayo tutakuwa tukienda patrol kuzunguka kule chini mpaka nje ya bahari kule. Tulienda Pata Island ili kusoma, kujua wale wenzetu ni nini wamefanya. Wamewaambiaje community mpaka wakakubaliana na wakatengeneza ile sehemu, wakaitenga ile sehemu kwa mazalio ya pweza. Pia tujue wale pweza wakati wakiwatoa kule kwa bahari, wakati ule wa kuvuna, huwa wenzetu wanafanyaje? Community wanapata nini? BMU inapata nini? Na wale ambao wameenda kuvua wanapata nini? Comrade pia wametusapoti sana kutupeleka kusoma jinsi ya kuisimamia hii tengefu. Tumepelekwa training ya uongozi, training ya monitoring, training ya kufanya mapping. Umuhimu wa kufanya hivi vitu kwanza ndio tuweze kuimanage hii tengefu, kwa sababu bila hizo training hatungeweza kuisimamia hii tengefu hii sehemu yetu. Manake ndio saizi tunajua mpaka ni wapi mpaka wapi na kitu gani tunaweza fanya ili tusiharibikiwe, sababu sasa tuko na guidelines ambazo tumefunzwa. Umuhimu wa hii tengefu kwanza itakuwa uvuvi unaongezeka, mapato yani yatakuwa yanaongezeka, na pia mapato ya jamii pia itaongezeka, na samaki pia watakuwa wanapatikana kwa wingi sehemu nyingine, kwa sababu hawajafungiwa pale, watakuwa wakijazana pale, wanatoka kwenda kutafuta chakula na mtu anaruhusiwa kuvua zile sehemu ambazo hazikutengwa.